sarafu wewe umenibadilisha. Kweli Mungu wa ajabu, ajabu. Kweli Mungu wa ajabu, ajabu. Kweli Mungu wa ajabu, ajabu. Ajabu, ajabu. Kanipa uzima tele, ajabu. Nisamehe dhambi, ajabu. Kaniponya magonjwa yote, ajabu. Ajabu. Okay, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tunatazamika live kutokea Feel Free Church Kinondoni jijini Dar es Salaam, na kwa siku ya leo tunakuletea kipindi maalum kabisa ambapo tutakuwa tuna mahojiano na waimbaji wa nyimbo za injili kutokea hapa kanisani Feel Free Church. Nakukumbusha kwamba tupo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni kikundi cha waimbaji, watatuambia wapo wangapi, lakini pia watatuambia safari yao nzima ya masuala mazima ya injili. Wamechagua tumikia Mungu katika swala zima la nyimbo za injili. Na hapa tapata story mbalimbali kutoka kwao, watatuambia kila kitu ambacho unatamani kusikia kutoka kwao. Naomba nitaanza na ndugu yangu upande wa kushoto hapa katikati, atatuambia jina lake lakini pia atatuelezea kidogo kuhusu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amina, amina. Unaitwa nani? Okay, mimi naitwa God Listen. Yaani moja ya mwana kikundi wa Church Boys. Yes. Okay, Bwana Yesu asifiwe kaka. Amina, Bwana asifiwe. Ndio, unaitwa nani? Naitwa Kelvin. Kelvin Clarence Bagaile. Ndio, ndio. Naam. Yes. Ni kutoka Church Boys. Okay, tukianzia kwa upande wako hapo, naomba utatuelezea kidogo. Naomba utuelezee kwanza kidogo kuhusu wewe. Okay. Mimi ni jina langu ni Kelvin kama vitambulisha. Mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia hapa hapa. Lakini namshukuru Mungu nikapata neema ya wokovu. Sababu pia by the way tumezaliwa kanisani kama jina linavyosema Church Boys. Mimi binafsi nimezaliwa kanisani kiupande wangu. Na pia nampenda Yesu hivyo. Lakini namtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali. Sababu pia nina vision ya kuwa mchungaji. By the way ndo nilivyo, lakini siku zijazo itaonekana zaidi. Kitu. Tumeambiwa kwamba mnajihusisha na uimbaji wa nyimbo za injili. Kwa nini nyimbo za injili? Nyimbo za injili kwa sababu sisi injili ishakuwa maisha kwetu. Nisijizungumzie mimi tu hata na ndugu yangu. Yaani tunafanya kama maisha yetu. Yaani hata tusingeimba tungekuwa tunafanya kitu kingine ambacho kipo kwenye injili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ametupatia neema ya kumfahamu yeye na kuchagua njia yake. Tangu tukiwa vijana, tangu tukiwa wadogo tumezaliwa humo, lakini tukajifahamu baadaye, tukachagua wenyewe kuishi humo. Kwa hiyo ni maisha yetu. Yes, kwa kuongezea hapo, tumeamua kuchagua injili kwa sababu watu wanahitaji habari njema kila siku, kwa sababu dunia haina huruma na mtu. Dunia kabisa haina huruma na mtu. Watu wanapitia vitu vingi sana ndani. So people need good news. That's why we are here to give people good news. Tukirudi kwa upande wako hapa, ilikuwaje mkakutana na kaka hapa na mkaanzisha kikundi kwa pamoja? Okay, sawa sawa. Namshukuru Mungu sana. Tulikutana hapa hapa church, hapa Feel Free Church, na tuko tunaimba pamoja. So tukabond kama marafiki. Ule urafiki ule ukazaa vitu vingi sana. That's it. Okay, katika uimbaji wenu wakati mnaanza mpaka sasa mlipofikia, ni changamoto gani kubwa ambayo mmewahi kutana nayo hadi mkasema huku kama mbona kama tumekosea njia hivi au imeenda hivi imekuwa hivi na vile? Changamoto gani mmewahi kutana nayo? Okay, sawa sawa. Kusema kweli hakuna changamoto kubwa ambayo imewahi kunifanya au kumfanya jamaa wangu ajute au kutufanya sisi wote tujute kuchagua hii njia. Yes, lakini
kuna vitu vidogo ambavyo huwa vinatokea, havitusumbui sana, havitukoseshi njia, lakini huwa vinatokea vinatutia moyo kwenda mbele. Mfano kama kustuck. Yes. Simenipata eh? Yes. Yani kuna time mmefanya video, mmetumia gharama, mmeenda ma studio huko mmetumia gharama nyingi, lakini kazi haitoki. Si unajua zile mara director amefanya hivi na amepata tatizo fulani, si mara huyu amefanya hivi. Kwa unaona vitu vingi ni kustuck tu, ni changamoto kubwa sana ambayo tumewahi pitia. That's it bro. Okay, kaka, tukirudi hapa, mpaka sasa mna nyimbo ngapi, na katika nyimbo mlizonazo ni wimbo gani ambao ulianza kuwafanya nyewe mkafahamika duniani vizuri kabisa na watu wakaanza kuelewa mziki wenu wa nyimbo za injili? Sasa tunamshukuru Mungu, tuna nyimbo tano ambazo sisi tangu wimbo wa kwanza kiukweli tulianza kuona upenyo. Kila wimbo ambao tuliutoa ulitupishia hatua. Wimbo wa kwanza unaitwa Jia, wimbo wa kwanza ambao tulitoa mwaka jana mwezi wa kwanza. Yes. Ambapo tulivuachia tu ukaanza, siku ya kwanza kuachia tulipata mwaliko, tukaanza kufahamika huko huko japokuwa ikawa kidogo kidogo. Lakini baadaye tukatoa wimbo wa pili ukaitwa Ajabu. Huo wimbo ukatupa safari kubwa zaidi. Na by the way tunatia wimbo na Mungu atusaidie na shoot na video. Kwa hiyo ule wimbo ulitupa kufahamika zaidi. Huo ndio wimbo ambao tutambulisha sehemu nyingi sana. Alafu baada ya hapo tumeachia wimbo mwingine unaitwa Relax video ambayo ndio tumeachia hivi karibuni. Kwanza kukujua habari zako tamu ni murua, imani yangu kwako haikusuasua, ahadi zako kwangu ni shua shua. Maneno yananikosa, moyo unatokota, nikikumbuka nilipotoka, nilisota, kaniokota. Lakini nimeokoka, sio tena mateka, nina mamlaka, siwezi ogopa, nina kanyaga nge na nyoka. Sasa nani rasu? Sasa huu ndo ambao unatokea kwenye ule msingi wa nyuma, tunaona sasa unapokelewa vizuri huko, lakini tunapata walau interviews kama hivi, tunapata airtime kwenye medias, kwa mwendo ambao kwa miaka miwili kwetu sisi ni neema. Yes, sio. Okay, kupitia Swahili Gospel TV watu wanatamani kufahamu au kujua kwa kina kwamba nini maono yenu, mnatamani kufika wapi, na ni nani pia ambaye mnamwangalia kama role model yenu ambaye anawamotivate, mnatamani kuwa kama yeye siku moja? Okay. Basa DV. Sisi tunapotaka kwenda ni mbali. Naweza ngasema hatumuoni mtu huko. Yaani ni hivi. Tunatamani kwenda ambako hakujafikika. Tunatamani kwenda ambapo hatumuoni mtu hapo. By the way tuna appreciate wakubwa wote waliotangulia. Tuna appreciate sana wote. Tukiwataja hapa tutamaliza, kina Joelwaga hapo, Clement, wengine ambao kina Kibonge wa Yesu, wengine ambao hawafahamiki tunawafahamu wote. Lakini tunapopaona kuna peak ambayo tukifika ndio tutasema hapa ndio tulikuwa tunahitaji. Lakini sasa hivi hatuwezi kusema kwa kaeleweka. Yes, lakini moja ya vision pia tulionayo ni kuongeza value zaidi ya gospel, gospel kwa ujumla, ikiwemo waimbaji, wachungaji na kila mtu ambaye anajihusisha kumtangaza Kristo, hata kama ni daktari, hata kama ni mwandishi kama hivi, hata kama ni nani, ni kwa add value tu, moja ya maono yetu, na kusema kweli itafika tu hiyo siku. Yes, yeah. Vipi tutakuwa sahihi kama tukisema kwamba mziki wa gospel una ushindani mkali sasa kwa miaka sasa hivi? Okay. Kwanza hatushindani kabisa. Yeah, okay, kwa kwenye hiyo ya mashindano kidogo ni mbaya. Hatushindani, kitu kikubwa ni
wote tunatamani kumdeliver Yesu kwa kila engo, si ndio? Kwa sababu kila mtu amepewa kitu cha tofauti sana, si ndio? Joel amepewa hichi, Church Boys wamepewa hichi kwa ajili ya watu wao, si unajua? Kwa hiyo tukishindana hapo kati, gospel haiendi bro. Unanipata? So tuko hapa kwa ajili ya kupeleka vitu mbele. Though kuna watu wengi wana uwezo. Uwezo mkubwa sana. Sometimes ukao katulio sana, sina kipaji nini. Lakini watu wana uwezo, watusaidia pia. Tuna ukikaa kwenye secret place, wanaambia Mungu pia akuongezee mavitu, au sio? Yeah, that's it. Vipi kwako, ni sahihi kusema kwamba kuna ushindani mkali? Aha, sasa mimi pia ndakupinga kwamba sio sahihi kusema kuna ushindani. Ila labda nije kuongelea kwenye engo ya huu muziki wa injili sasa hivi. Umekuwa una nguvu, siku zote una nguvu, ila unaonekana kuna watu wengi katika hiyo package ya muziki wa injili, na wengi wanatamani kufikisha huo ujumbe kufahamika, lakini wengi wana uwezo hasa kwa hiyo lugha, labda ndio inawezekana wengi wana uwezo. Kwa hiyo kupata nafasi ya kufika kule ndio neema ya Mungu sasa, ila tukishindana haitawezekana, sababu by the way hata sisi tunachokifanya hapa kuna watu wanaimba sana kuliko sisi, na hajawahi kufanya hivi. Yaani hata tukikaa hapo tuimbe nao, wao wanaimba sana sana, wapo wengi sana. Lakini nini neema hii, ni kitu tofauti sana, ni tofauti mno yani. Okay, kupitia Swahili Gospel TV wadau mbalimbali wanaangalia, na labda kama ninyi mngependa kuambia nini wadau mbalimbali wanaowafuatilia, wanaohitaji kuwapa support moja au nyingine, wanawasikiliza, ni time ya kuambia lolote. Sawa. Sisi ndio kwanza tunakuja kwenye macho yenu, ni wageni. Lakini tunamshukuru Mungu, tuna shauku kubwa na tuna kipaji. Hiyo haijifichi. Ukifuatilia kazi zetu unaweza ukashuhudia na ukahudumiwa, kwa sababu ni hivyo Mungu amefanya. Na tunaweza kupatikana kwenye platform mbalimbali mbali, ambazo yes, tuko kwenye platforms karibia zote za music. So kama utawiwa kutusupport, support ya kwanza ni kwenda tu kule ukaandika jina la Church Boys, zikaja nyimbo zetu pale ukastream, si ndio? Lakini support ya pili ni kutake your time na kushare habari njema. Yani ukisikia Church Boys hapo, peleka na kwa mwingine na kwa mwingine. Lakini zaidi na zaidi, endelee kutushika mkono, endelee kutusupport. That's it. Lolote la kumalizia kaka upande wako? Sisi tunawapenda, ni kusisitiza tu pale pale usiache kusupport, na ukiona kazi yetu popote, yani kuwa wa kwanza na Mungu atakubariki. That's way. Okay, kaka la kumalizia. Okay, kumalizia kabisa. Sisi kwetu leo imekuwa neema kubwa sana nyie Swahili Gospel kuwa hapa. Hatuchukuli poa kabisa. Asante sana uongozi wa Swahili Gospel. Asanteni sana. Asante sana brother. Thank you sana. Asante. Yeah. Mwena wakati mwema na Mungu awabariki sana katika majukumu yenu ya kila siku. Thank you, thank you. Tunashukuru sana. Okay, ulikuwa na mimi Francis John Nkaye kupitia Swahili Gospel TV, na kwa siku ya leo naamini umejifunza mengi kabisa, lakini pia umepata burudani kusikia na kutazama kutoka kwa waimbaji hao wanaokwenda kwa jina la Church Boys. La kufanya ni kuendelea kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza ukafika pale kwenye YouTube, unaweza ukafika pale kwenye mitandao yote wanaotumia kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kazi ya Mungu na kuendelea kufikisha kazi ya Mungu ifike kule inapohitajika. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Swahili Gospel TV, na tunakuambia kwamba Mungu yupo pamoja na sisi, na Mungu akubariki sana. Amina.
TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV, yo yo yo.